Englishman? Mzee Kiingereza hamna. Kiingereza is typing. Nikolai Kurachenko. You have a Sovietski Spetsnaz. Mimi ni Soviet Spetsnaz. Mzee hamna kitu. Soviet Special Forces. Mimi ni Soviet Special Forces. Mzee anasema mimi. I am. Gao, I am. Gao. I am is not my name. I am sio jina langu, acha kuzingoe dingi. I am